Nimekuja hapa na nimefurahishwa na hii mambo ya ufugaji wa samaki. Nimeona vile hii maji inatembea na nimeona ubora wa ufugaji wa samaki pamoja na mboga, na nikaona kwamba na vile wameelezea ni kwamba hii ni mbolea ambayo sio mbolea zile za duka. Ni mbolea ambayo inasaidia sisi kwa afya yetu, sababu ni mbolea nzuri. Na bado unafaidika mambo ya samaki, na bado unafaidika na mambo ya mboga ya kienyeji. Nimeona managu pale vile napandwa, na nimeona vile maji nasunguka. Hii maji tu ni bado ni sehemu moja, inatoka sehemu ya chini pale inasunguka hivi, bado kuna mali inaosha maji hiyo, tena inarudi ikiwa safi, inaenda kwa samaki pale kwa kidimbwi pale. Kwa hivyo nimefurahishwa sana. Na hata nimeambia hii kampuni siku moja watanitembelea Elbagon, wakuje wanienosha vile inafanywa, sababu tena nimefurahishwa kwa sehemu kidogo tu na umechukua mali mingi. Nimefurahishwa sana. Kwa hivyo nashukuru. During this year's expo at Arvest, we are trying to showcase a new innovation in fish farming, where we are advocating for generally integrated fish farming. So in this concept, we are advising or advocating for farmers to try new technologies in fish farming, whereby you are able to incorporate crops together with fish. And the idea is having, you know, nitrogenous wastes from the fish ponds used, you know, to grow crops. In other words, we are using crops to take away nutrients from the water, so that this system, as the water flows back to the fish pond, it is free of the ammonia and other, you know, harmful excretes from fish.